Wakaazi wa kijiji cha Magogoni katika eneo bunge la Thika wanalalamikia serikali kutokana na ukosefu wa usalama na visa vingi vya wizi katika sehemu hiyo. Wakizungumza na wanahabari, wananchi waliojawa na hamaki walisema kuwa wezi hao ambao waliishi miongoni mwao hawakubagua chochote wala yeyote, kwani waliibia hadi makanisa na kuvunja maduka ya watu. Katika muda wa takriban mwaka mmoja, mbuzi 100 na ng'ombe 8 wameibwa. Katika kisa cha hivi punde, jamii moja ilipoteza ng'ombe 4 na mbuzi 8. Wananchi hao wanalalamika kuwa juhudi zao za kutafuta msaada wa maafisa wa usalama hazijazaa matunda yoyote, kwani hawajawahi pata usaidizi wowote kutoka kwao. Sasa wanatishia kuchukua sheria mikononi kama serikali haitaingilia kati. Kwa majina naitwa Mwirure Kigera, mimi ni mkaaji wa hapa Magogoni, eneo la Matadhia. Na mimi ni mmoja wa wale waliibiwa ng'ombe hivi juzi, na niliibiwa ng'ombe 3 za grade zenye thamani ya shilingi 1200 na zaidi. Na hizo ng'ombe ndizo nilikuwa nategemea kusomesha na kukula. Kwa hivyo sasa nimekaa hivyo wehae, sina la kufanya. Wizi umekuwa wingi, hata juzi kuna mahali waliingia kwa boma na wakaiba buzi. Hata waliingia kwa boma mbili na wakaiba buzi zaidi ya 20. Serikali tunaiomba kwanza ibiwa security ili tuwe na security katika hii kijiji. Kuko na wazee wa nyumba 10, hata sasa watu wameanza kujiunga na wameanza kulala nje ili wachunge mali yao. Na hivyo unaona watu wa mchana wanafanya kazi, usiku wanalinda mali yao. Tunasema security hapa, sijui kama wameralia kazi yao, maana hata tukiripoti hakuna jambo ambao tunaona, hata hakuna ng'ombe zinashikwa ama watu wanashikwa. Kwa hivyo tunashangaa sana. Hapa makanisa imeibiwa sana. Imeibiwa, tunaona hata hawa wezi hawana haya. Ukiona wezi wakiingia kwa kanisa, na huko ndio tunasemaga Mungu anaishi huko, hawana haya. Walikuja kwetu kanisani wakatuibia hizi nini instruments za kucheza mziki na hizi nini za kupaza nini. Sasa tuko na shida sana. Hata kutoka wakati huo hakuna kitu tumenunua. Tuko na shida sana, na sio kanisa yetu pekee, ni makanisa mingi. Hao wezi wametusubua sana juu hata wanaume wote wanalala nje. Tunaona ndoa zitaharibika juu wale wengi ni watoto wetu. Sasa wakilala nje na wanaume na wanawake walale nje kwa kitanda, hakuna mazao, hakuna kitu tutapata. Serikali tusaidieni, tuko na shida sana hapa Magogoni. Niliibiwa kwa duka, ni jirani alikuwa anaenda kazi, akaona vile imekuwa wazi, akatupigia simu, nasi tukakuja tukakuta ile duka kweli imeibiwa. Waliiba mchele, wakaiba sukari na unga na pesa. Lakini wakati ulienda polisi, tukaambiwa twende polisi, tukaandikisha kila kitu na tukangojea matokeo, na tukuona matokeo yoyote. Na kile tungeomba ni serikali ichukua hatua, yani improve security, maana inaonekana huku kwetu hakuna security ya kutosha. Maana watu wanalalamika, maana kila ukienda ukisikia kila kona ni wizi. Na hii wizi inaonekana inaendelea na vijana wale wetu tu. Si serikali ifanye jambo, ikiwa ni kazi ama ni kitu, wafanye jambo ili wawe hawa vijana wanafanya, ama watafutie kazi ya kufanya ili wawe na kitu tu wanapata. Tumejaribu yote, tunapiga ripoti halafu hatuoni progress. Sisi tunaambiwa nyinyi ati mnanyamaza sana, hamjui kazi yenu. Sisi wana kijiji leo tukaamua tukuje tukutane hapa ndio hii mambo ijulikane. Mimi hata nataka mtu mwenye atajulikana apigwe mark, akatwe hapa mkono, mwenye atashikwa. Usiseme ni ndugu yako,
rafiki yako tunamkata hapa. Dio kesho yake akijua anaenda kuiba, ajue sisi tuko na hasira baya sana. Kwanza kwangu kulivujwa, nikaibiwa viatu ya kuvaa. Unaona hata hii kiatu yangu vile imeraruka. Ile nilikuwa nimevaa kiatu iliibiwa, nikaibiwa hata dawa ilikuwa nauza. Mama mwingine hapa akaibiwa ng'ombe. Wanaiba kila kitu hapa kui. Labda kesho ni kwako utavujwa, usibue ng'ombe, umulikwe na tochi hivi ukue melala. Utafanya namna gani? Kwa majina ni Mary Mudhoni. Nilimbiwa ng'ombe tatu na kadama kamoja. Na tukafuatilia na tukakosa hiyo ng'ombe. Tumejaribu kulipota hata police station na hakuna matokeo tuliona.